Hi, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching this video from. Huyo anajulikana kama Brighton the PL. So guys, nilifika Nairobi safe and sound. Nikasema ya kwamba sitaenda kwenye samahani kidogo. Nikasema ya kwamba sitaenda kwangu pale. Hiyo siku ambayo nimefika, nikasema niende mahali pale. Nikatulia kidogo, nilienda kwa guest room, nikatulia kidogo. Sasa hivi niko fresh kabisa, nimejipanga. Mawazo yangu yamejipanga yenyewe na maamuzi ambayo yatakuwa ni bora kulingana na vile ambavyo mimi mwenyewe nimejihukumu. So ladies and gentlemen, nimefika kwangu. Sijatoka kwenye gari. This is my place. Hapa ni mahali ambapo nimekuwa nikiishi na one and only Anji Bay. So guys, I know you know the story. Sitaki kuanza kuiongelelea vile ambavyo ilikuwa imeanza. Manake ni story ambayo kwa hakika mimi mwenyewe inanifanya nalia kila wakati. Na kuwa mtu ambaye sina furaha na amani kwenye roho yangu. Mwili wangu wote unayo maumivu kwa kweli. Unajua, somebody accusing you of something that you haven't done. She didn't even call me. Wala niandikia ujumbe kwenye WhatsApp ama ujumbe wa kawaida pala niulize kitu ambacho labda amekisikia, tujadiliane kama sisi watu ambao tumeoana, watu ambao tulianza maisha tukiwa wadogo na sasa hivi naona tunaelekea kuwa wazee. Lakini sasa inafika wakati ambapo anakosa maadili kabisa. Na mimi for that reason nataka ni mfunze adabu. Adabu ambayo hata kweli mambo ya kiumana kabisa kabisa kwa sehemu yangu na yake. Hata hawai kosea mtu mwingine pale. Nimekuwa nikimwambia kwa muda ambao ni mrefu kabisa. Kila wakati mimi nipo hapa namwambia enyewe wabu huko hivi na vile. Unafaa kufanya mambo mengine kwa utaratibu fulani ambao hautafanya uje kuwa na majuto baadaye. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikiongea kwa muda mrefu kabisa. Yeye ni kwa sasa naweza sema kwamba hajawahi tilia maanani. Ni mtu ambaye labda naweza sema ako na kejeli na mzaamzaa kidogo pale ambao mimi mwenyewe siupendi kabisa. So guys, nataka nishuke. Nitembea aste aste mpaka kwenye lango pale kwenye nyumba. Nione kama kweli yupo sasa hivi ama kashatoka. Sijui nitasema vipi because mawazo yangu sasa hivi ni kabambe, niko na mchanganyiko wa mawazo. Mawazo mengine ni kwamba nahisi kumwambia kabisa toke kwenye nyumba yangu. Akaanze kujitafutia riziki yake. Maana pia yeye amejipanga vile ambavyo nimejipanga. Sijui sasa akilemewa itakuwaje. Mwana wajua, I'm the only person that I've been playing a very big role in the family. Kila kitu ambacho kinahitajika ni mimi. Namaanisha vipi, mimi ndio uti wa mgongo katika ya familia yangu kwa kila jambo lile. Alright, hapo nanisikiza na mnaelewa kitu ambacho najaribu kuzungumza na nyinyi. So kuna most of this kuna mafans ambao wameguzwa na haya mambo ambayo yanaendelea. Nimepata simu zaidi ya 1000 mafans wangu wakijaribu kuniambia kwamba pia tafadhali rudi chini, punguza temba, rudi kwenye mawazo yako, kae na bibi yako chini, mzungumze, mtafute suluhisho. Lakini sasa hivi mahali ambapo mimi nimefikia jamani, sioni kama anaweza kaa na huyo mwanamke, maana tabia yake imekithiri, imepindukia, imezidi na imevuka mipaka, imetoka Kenya, imeenda nchi zingine za kigeni. Ishara kwamba sasa ikishafikia hapo unajua kuna kusikizana kabisa. I want to start afresh. Nataka nianze maisha yangu mimi binafsi. Na labda kama mambo mengine yatafanyika hapo mbeleni.
nitajaribu kuyashughulikia vilivyo. Very soon I'm going to announce that I'm very very single. Sitakuwa na mke, nitakuwa bila mtu. Maana sasa mimi na bibi yangu hatusikizani kabisa. Najua mambo yanakuwa kwenye familia, watu uko sana, watu tafuta suluhisho. Na mimi si mara ya kwanza kukosana na yule mke wangu. Imezidi, mkisikia nikisema imezidi, coming into the public na kusema kwamba imezidi. Jamani, jua ya kwamba imezidi, right? Na wanasema ya kwamba mambo yakizidi, utafanya nini? Lazima utafute suluhisho mapema before kitumbua kiingie mchanga zaidi na ushindwe kukiokota. Si ni kweli? Sijui itakuwa vipi. Of course I'll ni mambo magumu kidogo wajua. We have a baby together. A very beautiful baby. A very very beautiful girl. Nampenda zaidi, anajulikana kama Vianabi ama Avi, vile ambavyo mimi napenda kumuita. Ni mtoto ambaye ananipenda zaidi ya kunipenda. Kila wakati ambapo nampigia simu kupitia simu ya dadangu anayejulikana kama Rizipi, akiniona kwenye video call, jamani, ananiita baba. Baba. Amna siku hata moja ambayo nishaisikia akiita mamake. Unajua wanasema kwamba pia mtoto akona akili ambazo amezaliwa nazo. Ishara kwamba anapenda babake kuliko hata mtu yeyote yule kwenye hii dunia. Alright, so guys, acha nishuke. Acha nishuke tujue mambo yatakwaje. Nilikuwa hapa kwenye kwanza hii kitu hata nilikuwa nimeshazima. Acha nishuke mdogo mdogo tujue mambo yatakwaje. So guys, listen, shut down, judge me, because everything happens for a reason. Na natumai ya kwamba kila kitu kinafanyika kwa sababu. Chukue bagi yangu hapa. Aliweka hapa. Ni safari ambayo imekuwa mengi zaidi ya zaidi. Alright, so guys, hi. I don't have an aeroplane. So guys, you can see the children here. Walikuwa wamenimiss zaidi ya kunimiss. Why are you doing that? You have in a so you can see the kind of woman I have. So na vile nimekuja kanisalimia hapa na kuingia kwenye nyumba direct. Sasa ni makosa yangu ya kuwapi jamani.
Sasa mtu akija kwenye nyumba utaki kumsalimia, unafungua nyumba kisha baadaye unarudi utaki kumwangalia. Nani ako kwa nyumba? Utaki kunisalimia? Sinasalimika. Na mbona unanirekodi? Sio hata kulea. Sasa nakuza mbona unanirekodi? Mbona unanirekodi? Kwani siwezi kurekodi? Stress ni za nini uko nazo? Unajua ni za nini? Za nini uko nazo zinakukondesha hivi? Nakuuliza unaniuliza ni za nini? Si unajua ni za nini? Ama ujui ni za nini? Hebu nielezeni je. Wewe ni stress. Imefanya nini? Ndio ni unafanya. Vitu gani? Unazijua? Eleze sasa hii nijue. Kama unataka nikuelezea acha kunirekodi nikueleze. Sasa mbona unanirekodi? Sawa, niweza kukurekodi. Nimekuja naona umeshika simu. Nimeacha, nimeacha simu ndio hiyo nimeacha. Nimeacha kurekodi. Nielezee. Vitu mingi sana. Kana na madharau na vitu zingine. Madharau yapi ya? Niandikia je messages. Niandikia aje. Sikuwa lazima leo kuje tu sinipate hapa, sasa mimi nashindwa niambie usinipate hapo nipate wapi. Ni wapi ulikuwa unipate? Kwa hapa si kwangu. So kama wewe ni mwanamke bomba, mtu ambaye anajua kitu ambacho anastahili, anastahili kukifanya, mbona wakati umefika hapa hata kama kulikuwa na issues ujanisalimia? Umefungua tu lango ukaona ni mimi, ukakuja ukaketi. Nilikuwa nikusalimia aje? Nilikuwa mwenye umeniambia tukikuja hapo tunajua hasira zako vile ziko. Sasa ningeweza kukusalimia, ninge maybe ungepata na hasira au ufanye vitu vingine, ningesema ni nini? Sasa hivyo ndo nataka tuishi. Where is my baby? Amelala. Mtu amelala. Yes, kipu wako na oma na other people. Tabia yako imenifika mwisho. Imenifika kwenye koo. Tabia gani? Ulikuwa umesema nini online? Did you even consult me uniulize whatever that was going on? Ama uliamua kufanya vile wewe mwenyewe unataka kufanya? Na wewe kama ulikuwa mwanaume, mbona ulitoroka after kujizo stories? Ulitoroka kwa nini tulikakimbia tikisi? Action ya kwanza ilikuwa kukimbia kwenda kisiamu. Na ulisema nilitoroka. Si ulitoroka. Before that tulikuwa na issues, si ni kweli? Eh, tulikuwa na issues. Sasa nikuulize. Sasa solution ilikuwa uende kukaa kisii. It was that the solution to everything. Ulikuwa unataka niendelee kukaa hapa au tuendelee kusumbuana zaidi? Si kusumbuana, tungetajua wazazi watuongeleshe, si mambo ya kusumbuana. So mimi na wewe naona mambo haiendi vizuri the way I expected. Unajua umekuwa mtu mwenye ako na issues mob mob. Nimejaribu kuongelesha zaidi ya mara 100. Issues gani? Mimi naenda kwa issues. Nimeketisha chini nikakuongelesha kama bwana wako. Ninakuuliza my issues gani? Ni my issues gani nimekuwa nazo? Unajua na my issues. Eh, nieleze hizo my issues. Mimi sijui kenye unaongelelea. Nataka nieleze sasa nijue kenye unaongelelea. Nataka kusema ujui kitu naongelelea. Hakuna, sijui kitu chenye unaongelelea. Unajua shida yako ni kwamba you don't want to respect me like your husband. Nini inaonyesha sikuheshimu? Vile ambavyo unanijibu. Nimekujibu aje? Sasa nisaidie maji ya kunywa. Unanifanyia hati Nasikia vile najibiwa. Alafu nikifanya anything itakuwa pia ndo kuna issues.
nimekosea nani, ladies and gentlemen? Unanijibu vile unataka, mimi ni bibi yako. Nimekujibu aje? Imagine, wacha tu claim nimekujibu, Si wewe uko na my issues. Sasa mimi nimekujibia wapi? Mimi nilikwambia niko mgonjwa. We need it anyway. Didn't you? Magazine bado niko mgonjwa. Naumwa. Mwanamke yupe analeta maji bila kuambia bwanake. Karibu maji ni, ama maji ndio hiyo. Unaleta maji unaweka kwenye meza bila kuniambia hii asubuhi yote. Na mimi nakuuliza are we in good terms? Na sasa nikuulize hizo siku zote tumeishi na wewe, si ndio umeona naikelea maji kwa meza kama sikuambii? Mbona siku hiyo ulikuwa unachukua maji na kunywa? Sasa sana ndio umeona ama like ni by the nini asu natafuta maji niko? You get the times even though tumezoea na kupanga hivyo maji na kunywa. Sasa hii ndio nashindwa, sasa ndio naona nimekuwekelea hapo maji. Mbona sai? Wewe kama unatafuta maneno, niambie tu direct. Anji mimi natafuta maneno mahali huko. Sasa tunakuja na excuses gani gani na sijui kuniambia vitu gani. Hiyo si vizuri at all. That's not good. I want to make this thing official. Mimi nataka like nataka story yangu na wewe ishi hapa sasa. Unasikiza vizuri? Mhm. Story yangu na yako ishi hapa. I want to make this thing very official. I want us to document this thing. Tuachane na peaceful way, usienda kusema labda nilikupiga, nikakufanyia kitu chochote, hapana. Nataka tuachane officially kuanzia sasa hivi.